ukikosoa finance bill, wala ambao labda wako na akili finyu wanafikiri kwamba ukosoa finance bill tunapiga president. Hapana. Tuzipa kama finance bill ni mbaya kwa sababu naona bila wananchi hapa chini wanahangaika. Badala ya kusema kwamba lazima ufanye hii, lazima ufanye, hata kule nyumbani, hata nyinyi wa mama wazee mko hapo, unataka kuwa na nyumba kubwa na ghorofa, unataka kuwa na gari, unataka kununua ng'ombe ya grade, unataka kufanya kila mtoto wako aende somee kule UK. Swali ni je, uko na pesa? Kama una pesa utafanyaje? Utaenda kukopa? Ama ile ng'ombe yako ambayo tuanga maziwa lita 5 utakamua usiku na mchana mpaka ifike 10? Sasa saa hizi juzi mijazo mimi naona wabunge kwa wanasema yes yes. Mtu anasema yes kwa finance bill ambayo inaongeza ushuru na anacheka. He's laughing. Anacheka. Kama natoka huko mashinani wewe unajua. Sisi kama viongozi tunaambia wengine tukitoka hapa labda utaenda hapa Siru, watakuja wana gavana watu ulio hapo watakuletea mimi. Unaangalia wewe good very good bacon here, unaangalia mato ya mbuzi, ya kondoo, ya kuku, utakula gani? Na utakula na nini? Unasema mimi nakula white meat. Hiyo ni kuku ati. Nakupatia na chapati hapo. Kiongozi. Wewe kama ni kiongozi mjinga, unafikiri watu wote ambao ungekuwa hii matanga pia huko mahali wanakula chapati na kuku. Lakini kuna watu watatoka hapa genda nyumbani, mama mwenyewe anaomba Mungu ampatie unga tu. Unga apige ugali ili atengeneze maji na chumvi watoto wakule sasa. That is the reality.